Karibu tena katika chaneli ya Bongo Dar es Salaam TV. Leo katika video yetu nitaenda kukuelekeza jinsi ya kuhifadhi namba za simu kwenye Gmail. Endapo ukipoteza line au ukipoteza simu, uweze kuzipata tena namba. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, bonyeza subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Hapo utakuwa umejihakikishia kuwa kwanza kupata video yote katika chaneli hii ya Bongo Dar es Salaam TV. Na jinsi ya kuzihifadhi namba kwenye Gmail, utaingia kwenye contact. Ukishaingia kwenye contact hapo, kisha bonyeza hapa kwenye contact, utabonyeza hapa, utabonyeza option. Kwa simu yangu option ipo hapa, utabonyeza hapa option. Kisha bonyeza option hapo, utakuja hapa import and export, utabonyeza hapa. Kisha bonyeza hapa, nitachagua nataka kuhamisha kwenye Gmail namba za mtandao gani. Nataka ngoja nihamishe namba za Airtel, nizihamishie kwenye Gmail. Nitabonyeza hapa Airtel, kisha nitabonyeza huko chini next. Kisha bonyeza next hapa, nitachagua nihamishie kwenye Gmail. Kwenye unaweza kuchagua, mimi kwa vile nina Gmail mbili, naweza nikachagua nihamishie kwenye Gmail gani. Naweza nikahamishia kwenye hii hapa kama unavyoona hapa, au unaweza kuhamishia kwenye phone au kwenye line nyingine, ila inaelekeza kwenye kuhifadhi kwenye Gmail. Utabonyeza hapa kwenye Gmail, kisha utabonyeza hapa chini next. Ukishabonyeza next hapo, utapiga tick, utabonyeza hapa juu kuzipiga tick. Ukishazipiga tick hapo, utakuja hapa, utapiga tick tena hapa, utaziselect zote. Ukishaziselect utapiga tick hapa, ukishapiga tick hapo, mpaka hapo utakuwa umeshazihifadhi. Kama unavyoona, utakuwa unazihifadhi namba zako kwenye Gmail kama unavyoona hapa, kama unavyoona hapa, mpaka hapo unavyoona hapa, namba zangu zote nimeshazihifadhi kwenye Gmail. Na ukishazihifadhi hapo, cha kukumbuka ni kukumbuka email yako na password ya email. Asanteni sana kwa kutazama video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii. Asanteni.